matarajio yetu ni kwamba mkatafute fursa za uchumi. Na kwetu sisi hapa Zanzibar, sera kuu ni sera ya uchumi wa blue, ambayo ndani yake ina sekta tano kuu. Sekta ya kwanza ni utalii. Na utalii hapa Zanzibar ndio unao contribute karibu 30% ya GDP yetu. Kwa hiyo bado itaendelea kuwa sekta mama kiuchumi, bado tutakuwa tunaendelea kuitegemea. Na kwa hivyo ombi letu kwenu ni kwamba kila mtu pale anapokwenda, kama kuna fursa ya utalii, basi atusaidie kupromote Zanzibar. Kupromote kwa maana ya kwamba vivutio vyetu vitambulike kule na tuweze kupata watalii zaidi kutoka upande huo. Lakini promotion is one thing, lakini vile vile kuna swala zima la uwekezaji. Tunahitaji wawekezaji kwenye sekta ya utalii, na utalii wa kwetu hapa traditionally uko katika maeneo mawili. Moja ni fukwe na la pili ni heritage. Lakini tungependa kubadilika, tuende kwenye utalii wa aina nyingine vile vile. Tunahitaji wawekezaji kwenye utalii wa mikutano, conference tourism. Tunahitaji wawekezaji kwenye utalii wa michezo, sports tourism. Lakini kuna utalii wa aina mbalimbali ambayo tungependa na sisi sasa tubadilike, tusitegemee tu yale maeneo traditional, tuende kwenye utalii mwingine zaidi. Sasa kuna maeneo ambayo traditional ndio watalii wanatoka kwa sasa, ni Europe zaidi, Western Europe na Eastern Europe. Kwa hiyo tukiendelea kupromote, maana yake tutaweza kuwapata hao, lakini tutafute watalii wapya sasa, hususan China. Maana China kuna population kubwa, uwezo wa watu ni mkubwa na wanatoka sana, lakini hatujabahatika huku Afrika kupata watalii wa Kichina. It's time sasa tuangalie tunaweza kuwashawishi vipi waje waekeze na waje kama watalii pamoja na nchi nyingine ukiacha China. Kwa hivyo utalii itaendelea kuwa sekta kuu ya uchumi wetu, na tungependa mabalozi wote, kila mtu pale alipo, aangalie fursa gani anaweza akatupatia kwa Zanzibar. Mheshimiwa Rais leo hapa amesisitiza kwamba eneo moja muhimu sana kwa mustakabali wa uchumi wa Zanzibar ni swala la uchumi wa buluu. Na ndani yake amezungumza maeneo matano makubwa ambayo tokea ameingia madarakani amekuwa akizungumza sana. Kuna swala la utalii, maendeleo yake, na sana sana amesisitiza swala la ushajiishaji kwa kuleta watalii zaidi nchini, hasa katika masoko mapya. Ameeleza kwamba masoko yetu traditionally yamekuwa ni Ulaya na Marekani, lakini kuna haja ya kutanua masoko haya na katika maeneo mengine pamoja na katika kanda hapa. Kwa hiyo ametuelekeza mabalozi wote tulichukue hili swala la utalii, kusajisha watalii zaidi, lakini na uwekezaji vile vile.